lifestyle mwe bale kutugoberera nsubira muri bulungi obulambuga machi amuje bale ko je mugwa saganya mera batumide ko nimara msako bali mtebyo lyotya ndi bulungi gambo tya mbera mu pola pola mukaba okay kakati katugere ku nsonga wiki bwe yali tangira Rema yakwata omusajja we na mutwale omusajja okaita Mart Barber wali kukisemi inside za waguru na msara akaviri akayogeza social media yonna era wiki namba kabali katulinga nikatuka n'okujayo ebyama Mart Barber nanukwa n'okulagira bebe nga bwatamusasula Who is Hamza now in this industry? Hamza ekisooka agenda kintu bingi siba yamujereze naka wateza mukiza kumujanjaba agenda social media doctor eki tasuwa kola ki teza kumujanjaba na mukiriza chogamba Hamza ebintu byakola bimujja kukubera omusango no okusinzira ku isimo lwaki says teke ebintu bitamukwata kola na ngalozi okay. agenda janja bibala naye Hamza yagwa mu life bambi sibonye obera yali amanyi nti bufumba webuna akoma wa musajja waddala naye bagamba mufula siribu Ndiye ya fuka nda. Watch tege ya. Ajaso tamze mkilo roza. Ataso vula amuza. So, life ya chuse. Hmm. Imaziwa matofu. Hmm. Yacho, chiti findinga minji wachi Rema. Yatika kwenye mbele ya kukendo ya tutamanyi. Osanga ya sawa mifanyi ni msaji angataki kilisa. Ya mgama, jangu msaji angu wa kusari ya kafiri weka. Msaji angataki kilisa. Gamu ganchano ya biti. Watch tege ya. Osanga yeri yego mwufumbo wevu ju. Hmm. Ayumu chifanyi ni mwami uwe sechi ya viku. Okay. Msaji angataki kilisa kasi ne Kuzia kuwa kufuna kura wa ya. Juzi kusajia kama mga mambo ufumbo wa mwini mwini kuma kati ya baba gana hibu. Faka hati. Ya wana wala angiri kampura wa. Chila kati, beze lema, adifaini nge chifara nchua mchalo mfili kwa wadara. Hakuna hati mchalo mfili ka. Mareji, chimini nga vinyi liyobla mbu hawa. Kwa gamba, ye echo ya tuka ya mara. Kwa lema ya ina senteze, ya li successful, ili nyalina. Na ye respect jawa ufumbo wa. Mbutufa juwele ajimuwe ya dalaji. Chua Afrika ni hundu. Yoye njini. Okay. Yoye mchalo mfika. Yoye soba sa mko switi wani sinye masile vichi. Aroge sana uli yanga hapo ye. Artisti nafuna yoye mbu yae guwakulachi. Guwapu guwabele. Guwapu wana inga yimune. So kubofu mbo chitekeza chinji. Na ye, oji chivadele uko kukari kutu na safe day all week. Tuya kwa day Uganda isi ya fitini tuituka nyo kwa embracinga. Okay. Bano sima njima neja wabika imba solo. Maya tuwale 7 years. Na ye diskapo soji funa musendi. Where ya? Ya. Ngabura biya Jay-Z na hanyo. Ne Beyonce. Eh. Ni hati yosinyo ngea Kanye West ne Kim Kardashian. Ne Kim Kardashian, yes. Kwa hali balibo biba imbi. Hmm. Ocho tegea. Ni hati wana balibi yako. Hamza mkoplete kwa hali ya jai because ya lipa atuze. Ya doctor. Ya. Ocho tegea. Hmm. So, yeshifala nye nchaba dewali. Dewali ka kewe kachitiko kwa utachiteka. Ni chita seringa. Ni chita seringa. Nina dinda amaziga hima na wakole maeka. Hmm. Ocho tegea. Okay. Hati so, ya diru Rema ajifuna. E ama ajifunye hima, ama ajifunye jejuzi wani. Nye chitika, so jiba tunuza mwaka yesi, nga msaja mteka ko. Kwa hiti, ino kapa yika yesi ngo kwa galibu wakati. Matuhude mkusa. Kwa hiyo, ifara nje hiva hako negative reception. Okay. Bibi labi ya galibu wani. Mwaka chitika, so ino kapa yesi ulokula sente. Impia ni inkande. Okay. Then, chiche mwaka ya kwenye hamu za exercise inga chiche akola. Mlife, tizo tege ya future yu. Yanzo mtu, aja ku TV na gamba, intinze chino. Nache planning anja kubira wendi. Yeah. Esti yabe kubiki za mbira ba. Habari mba. Life is so kuchu sango watu ni musa wa Muganda. Ningo inu ba engineer matumanyi. La usa wala engineer ufuka engineer wadala. Hmm. Uwe shiteke ila. Okay. So wamuza kubanga nga doctor. Aso bange no maybe figure ye ne face ye. Nesomu kwa ya sente mu life jia ingi ila. Hmm. Inga afuna wa brandi ya masada za matu. Ya mbani katika burunji. Ya brandi inga kape. Hmm. Because wa matubaji agala. Baji agarajyo. Abaji mba bali mu media. Ne abantu babuje bagitegeye. Yes. Fado jukorokota. Ye ba media ba ba kape yo. Ne kape ya abantu baji kula. So nyi bakenzo abantu bali bamucha abuje ne isaye kulema. Kwa ibe ndiyo yoga public talent. Ne China byendi mu ngoma ne mbagazo. Ne ba byamwa sepa se mu bantu. Ba amula banga mudufu ka mama. Yo chitege ya jaika abona abona. Chopra ulimba ya kuba ndonga kutambula kutambuze. Eh, so kati embera koche chiriwo. Beta ga mtawa managing. Kaya imba so chukuba mwe chintu lakwa kata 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 ya manchimu promoting ya muimbi kukana hiti na ye so katika kashumba ya brani kwa mwana we from chawidi hudu wataina cha hini nga funa endorsement mwachi mwachi tegeira hapa ni mkotu wate hapa tinga tatawe ya mkola ya mtele frapi ya tumusimi kupa mputu wa branding
omeka wako minisa dunga kula ku TV radio. Paka wali. So now we from our branding of Bafana Musind. No so language which times are going to be a Kuramba babies go, Bobo Vidi, Wamazo Wachi. They got it to look who you got on the level. She not even a command, the wire to get a chiba to our. She knows all the embosses, let's get change out of one, no wadi wadi wadi. Like I mentioned, you got away the water from them. I'm not ready to get started. I'm about to go. I'm about to get up. So I go. I'm about to move. I'm about to walk. But I've been got a change about to our. I will never have a mother. You have a mother. You got a few of one of our money. But more about you, I'll be. Ninga will be away. Oh, we have Uganda Yawa. Gavin and Naked Ninga, Tavala Gawan. Ninga, my brother could have posed, made a governing over in Maxim Vachi. What do you call him? Vocal. Okay. Bar trading for some time in the public, never Borashi. Never Kova. Yes, so I never sat up at your cool. We get there for some time at Rosa. African nuisance. Okay. Let's start actually going out of business away. It's a good move. Some people say musically, Ndamuna for a daughter to Gamati musically, Rema Yabwa. Due to this cup. Bagamba sympathy yabantu jibali bamulina ko yavao. Abantu ebuno buyimba byayibanga busirumi yembe to abwagalanga luli. Then nechi kucha byonna music abachala. Waliwo style empire liko. Eri aban ye yabakaloka sita. Ya yeah, Spice Diana, Dear Jasmine. Okay. Ate music wali mina band za band. Yeah. Watch tegeera. Ne chama kasi gara mchama kayi. Ajo ku beaching ali bana abaliko bano. Waliwo mtawa. Kwa galo piche ye chaganye. Piche ye slow. So nga deka loka sita wako sangi na ugumiki. So na hizi njima za kwanga zifaya tonight zaani. Ni hizi wadu isi wambago ni zine ziriko. Zichiama. Generation yeriko. Embracing the music over spice. Okusimu. That's why spice wala kufido musti ni inga 90%. Bala by 26 years and biro. Baku mamukiri. Awala by vivurubi. Watch tege ya. So Rema, does she need to speed up? Wana chasoba. No, aso mbeta ini nge tunasiga lango la wakaruna ntongo. Nga atambuli nao. Nga meri bata type. Ni efa ni besa yo, yekende di because wa. Yekende kende. Abaji ina wakulu. Bagele wa yibwe wa kasari ini. Wana waka imba kana nyimba zesi mbe chidikiri ya. Ilete chidikiri ya ini. Kana waka imbe chama, kasiga demu chama. Ya, shesho. Chibi pekulu uchangama ya mbla dinga, venga wati wa savage. Nechigani. Musaja damu chuse ya mbla. But wati, pekulu claiming abo claiming izo ba ya lash target inzi. Kenzo na tatu kama imiwa Nigeria, na hii hisamu ya there. Watch tege ya. Saji hafini na endorsement kubiru. Kati nde ni Rema, aino tebaba ya miyadi. Ni inga waga anti Rema. Ujutumanyi inti ya hili nitali, baiba mkopi ya inga kuwa simi ngatani kuku imba. Ya. Kati, niluwa simi waida hili nitali. Njango nene nyo. Ni inga watana kwa baluda wako bamuswazi. So luso mtu wa wako ina soku blani ya nakuflash ya gani. Owa nakuleka. Kati ya hili nitali. Nene unye chulichimu. Omchano ya vamu swansi ya vamu koni ya funa tomu sajyo mkaka avamu yende masiri yuko tizene. Nye ya viga, nye ya vamu ya jaya simpia ya yega litita ambula. Batu vamu chabu chayina ye. Ziku mwache awa. Sele singu ni wako mdua kutegira management yubachi. Okay. Kati mdua tegira abani sound ya vachala mu Uganda. Bilo ni agenda wala. Yomu kubo. Muziki wa vika tafana wa zawi, tafana wa wininwaji. Pia ukani. Yona liko dilebo yeji. Yemu. Chitegedi. Awo batida. Swahili ya mwenye jamu. Zewa semane. Mwenye wangu.